Hii ni Tiagas model 2020. Most of our officers huwa wanarusha hii Tiagas bila kufuata masharti yake. Always ukipata Tiagas imefungwa namna hii, fungua, make sure kwamba make sure kwamba hii prime imetolewa kapa kutoka kwa mdomo. Mdomo ya kapa, mdomo ya prime ndio hapa. Huwa inafunikwa na karatasi ya nyeupe na gum. Hapa huwa tunatoa tukitumia kidole. Tunaitoa alafu tunafungua mdomo. Once imefunguliwa itakaa namna hii. Itakuwa imekaa namna hii, unaonekana hizi mashimo. Tunatoa makaratasi ndio iweze kulipuka. Tusipo toa karatasi, tukirusha haitalipuka. Itatoa tu moshi kidogo alafu ikae namna hiyo. That's why unapata demonstrators wanapata advantage ya kushika na kurudishia askari. Once ukitoa hivi, ukirusha kwa demonstrators, kuna intent ya kurukaruka. So kupata nafasi ya kushika ni ngumu. Na ina bust. Kulipuka kwake ina bust. Then from there una prime, unafunga. Unafunga. So from there iko tayari ni kutoa tu pin. Hii. Na wakati unatoa pin, most of our officers unapata ameshikilia hapa. Alafu anang'oa pin. Akiwa pin, hii kitu tayari inaanza kulipuka. Hata inamchoma yeye mwenyewe. Lakini inafaa ashike hapa, ashike hii clip ndio ang'oe pin. Unaweza ng'oa pin hata ipotee na uamue kwamba utaitupa. Utashika namna hii mpaka upate kitu ya kufanya nini?